Guys, welcome to my YouTube channel. Guys, remember to subscribe my channel guys. Tunaelekea 1000 subscribers guys. So, hapa ni Diamond Platnumz spending quality time with his son, Naseeb Junior. Kunasemekana huyu mtoto Naseeb Junior mamake ni Tana Shandona. So, na wanafanana sana. Kunasemekana huyu mtoto ndiye anafanana na Naseeb na Diamond, na Diamond anapenda huyu mtoto sana, na ukiangalia venye wame spend your time na Diamond, amepia huyu mtoto starehe mingi na kumuonyesha kweli anampenda asilimia kubwa sana zaidi na watoto hao wengine. So guys, huyu ndiye mtoto Diamond anampenda sana, na unaangalia venye wanavaa, wana walk pamoja. So uende huyu mtoto ndiye atakuja kuwa Diamond tu, ndiye atakuwa kama Diamond. So wacha tuone venye itaendelea na venye kutakuwa guys. So remember to subscribe guys, tuendelea kumpea undaku na venye kunaendelea kwa mtandao. So guys, kumbuka huyu mtoto ni Tana Shandona. Huyu Tana Shandona ametoka Kenya hapa. So guys, unaona tuko na bahati sana juu huyu mtoto anapendwa kuliko hata wale wazazi. Inaonekana anapendwa zaidi kuliko hao wengine. Asilimia kubwa sana, 100%. So guys, let us meet in the next video. Tutaonana tena na nitaendelea kumletea undaku. Bye bye.